السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أشكر مزمون سبحانه وتعالى وجالينا هي يا إسلام تكيدا تكيم شكور الله سبحانه وتعالى توزكم ليبا إذا تنمو مزمون سبحانه وتعالى تقبلية إبادة زيته ورحمة زاكي. نعم، ها بلو إن شاء الله تمزون ذا شيخ راشد بن سليم الغيثي الله رحم. Huyu katika mashekhe walikuwa mashekhe wakubwa kubwa sana ambao walikuwepo Zanzibar, na huyu wakati wa Said bin Barghash yeye alikuwa ni kadhi wakati wa Said bin Barghash, na ulamaa huyu alikuwa ni mmoja katika maulamaa vile vile waliofanya kazi nzuri sana katika mambo ya Uislamu katika East Africa na sehemu mbalimbali vile mbalimbali katika dunia hii. Na katika sifa zake alikuwa huyu shekhe, alikuwa shekhe ni mtu muhtaram sana, such a way anapokea wageni nyumbani kwake. Alikuwa sana akiwapokea watu kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Oman wakenda wakifikia kwake, na akiwapokea mpaka kwa muda mpaka waweze kupata makazi yao na makaji yao. Na ihtiram zake Sheikh huyu zilikuwa kubwa, mpaka alifika wakati akauza mpaka mali zake akauza, ili kufanya watu ihtiram na kuwasaidia watu waliokuwa hajiwezi. Imesemekana vile vile mpaka alipokufa, basi alikuwa hana mali yoyote, mali zake zote kazitoa kwa sababu ya kuwasaidia watu waliokuwa hajiwezi. Hii ndio Uislamu, na hii katika Uislamu ndio inapatikana kusaidiana katika Uislamu. Na kama inakuja katika Mtume Muhammad SAW alipofika Madina, basi hutuba yake ya mwanzo aligusia, alizungumza mambo mawili sana. Alizungumza tusalimiane, tutoane salamu na tuwasaidie waliokuwa hatuwezi, waliokuwa hajiwezi. Haya ni maneno ambayo ya Mtume Muhammad SAW alipofika Madina aliyozungumza, ambayo maneno haya yalikuwa na uzito mkubwa sana kwa masahaba wote walipofika pale. Walipokuwa Ansari wamempokea Mtume Muhammad SAW na Saidina Abubakar bin Siddiq walipofika Madina awal mara, hotuba yake, maneno yake yalikuwa mawili makubwa haya, kwamba tusalimianeni na tuwasaidie wenzetu ambao walikuwa hawajiwezi. Imekuja vile vile katika hadithi ya Mtume Muhammad SAW, mara moja Madina ilifukarika sana kwa tabu nyingi sana na dhiki kubwa sana, ikawa watu hali zao taabani sana Madina. Na Rasul SAW katika hutuba yake Ijumaa kumaliza, anateremka kwenye member ile, akawa anatangaza, je, kuna mtu yoyote yuko tayari kutaraza kutoa kwa hali hii iliyokuwepo hapa Madina sasa hivi? Msikiti wote kimya. Sayyidina Uthman bin Affan akainuka akamwambia Rasulullah, mimi nitatoa ngamia 100 ambao wana magunia ya unga na vyakula katika mgongo wao. Akateremka tena kidaraja kingine Mtume Muhammad SAW akasema tena, je, kuna mtu mwingine yuko tayari kutarazak? Msikiti wote ulikuwa kimya. Akasimama tena Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu akasema, ya Rasulullah, mimi nitatoa tena ngamia 100 ambao wana magunia chakula katika mgongo wao. Sema mtu namna gani huyu walivyokuwa akisacrifice. Hawa ndio masahaba waliokuwa wamesacrifice maisha yao na mali zao na kila kitu, na Mwenyezi Mungu akawa please nao hawa sahaba, kwa sifa zote walikuwa nazo, sio sifa za kutoa tu, but field zote masahaba walikuwa wao wako tayari, madhali mtu kitu anacho anakitoa. Hii ndio ilivyokuwa masifa za masahaba walivyokuwa nao, na hawa watu hawa ndio maana wakaja wakapewa kabashiriwa pepo kwa sifa hizo walizokuwa nazo za aina mbalimbali, na yote katika kuihami, kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuinusuru Mtume Muhammad SAW. Hivi ndio ilivyokuwa. Leo sisi Waislamu imefika hadi wakati tupo karibu 2 bilioni duniani. Unafahamu, tumegawika makundi mbalimbali, imekuja fitna mbalimbali, huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi.
madhehebi mbali mbali, kila mmoja huu shekhe wangu, huu shekhe wangu, ambapo sisi sote tunatumka kalima la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Sisi sote tunafuata Qurani moja, sisi sote tunafuata sunna zake Muhammad sallam, sisi sote tunaelekea kibla kimoja. Kwa hivyo vipi tunagawanyika sisi makundi makundi? Hii yote ina tofauti, hamna tabu kwa madhhab mtu. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qurani hajatuita sisi kwamba ni masuni, hajatuita sisi kama maibadhi, hajatuita sisi ni mashia, hajatuita sisi Imam Malik wa Hanbal, bali katuita sisi ni waislamu katika Qurani. Katuita sisi jina la Uislamu, sisi ni waislamu, hakuna madhhab. Ukizama kati baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema Khulafa Rashidi itakuwa kwa muda miaka 40 kutoka Saidina Abubakar mpaka Saidina Ali alipokufa. Exactly ilikuwa ni miaka 40 na kulikuwa hakuna madhhabi yote. Baada ya kufa Saidina Ali, hapa ndo fitna ikaanza kuja madhhabi na kugawanyika. Na hivi sisi Waislamu sote tukae kitu kimoja, haya madhhabi another thing, lakini tukae sote tunafuata la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Hii kalima yetu tunafikisha tufikishe katika pahala ambapo sote tuwe kitu kimoja. Unafahamu? Allah subhanahu wa ta'ala sisi katika Qur'ani katuita Uislamu, hajatuita kwa majina madhhab. Haya madhhab yamekuja, mashekhe wetu wameitwa hawa hivi iskala iskala. Leo imekuja tafaruku, mtu asaingia msikiza shekhe anazungumza, akishamwona madhhab fulani anaondoka, au kimwona katika TV au si shekhe wangu anaondoka. Imefika hali kama hivyo. Leo imefika hali interruption imekuwa misunderstanding katika dini. Huyu ana ndevu, huyu hana ndevu, huyu ana kanzu refu, huyu ana kanzu fupi. Mambo haya yanatoka wapi katika Uislamu? Hamna mambo kama haya ya kudharauliana katika Uislamu. Uislamu sote ni kitu kimoja, hamna kumdharau mtu kwa sababu ya daraja yake. Imefika hali leo watu wanakata fatwa, huyu atakwenda mapeponi, huyu atakwenda motoni. Wewe ulijuaje kama mtu atakwenda peponi au motoni? Wewe una wahi? Mtume Muhammad SAW aliteremshiwa wahi akaambia watu hawa fulani wataingia peponi. Wewe wahi gani kakuteremshia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Au kwa sababu unasalikia muleli, au kwa sababu umejenga misikiti 100, au kwa sababu wewe unakwenda haji kila mwaka ndio umefika hadi katika daraja hiyo? Hakuna mtu mwenye kufika daraja hiyo kutabiri watu kwenda motoni, kwenda peponi. Hakuna hata mmoja. Hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua. Ikiwa mtu kapotea ni kumwombea dua tu. Sio leo kuna kumkona kumbashiria umemwona amali zake wewe. Vipi utamjua mtu kwa amali zake wewe? Huyo unamwona mtu huyo mbaya, huyo unamwona wewe mbaya. Wewe unajua siri yake baina Allah Subhanahu wa Ta'ala? Unajua hali wewe unakaa naye 24 hours ukamjua mambo anafanya? Huyajui. Wakati Nabi Musa alayhi salam alipokuwa yeye aliambiwa siku moja na Allah Subhanahu wa Ta'ala, nenda katika mji fulani, kuna mtu kafa, nenda kamziki. Na alipofika katika kile kijiji, kila anamuuliza yule mtu, kila mtu anamgeuzia uso, kila anamuuliza watu wengine watimamate, mpaka afika mtu mmoja akamwambia, unaona nyumba ile, nyumba ile pale, ile bado iko ile. Kufika pale nje anasikia harufu ya ugoza, yani uzoga. Nabi Musa akashangaa, Allah Subhanahu wa Ta'ala, vipi anaje kuniambia nimzike mtu kama huyu? Mji mzima hamtaki na uzoga wake unanuka, watu hawataki. Vipi anaje? Lakini ndio kishapata amri Allah, nafahamu. Akachukua akamkosha na akina akamzika. Aliporudi, unafahamu, na Nabi Musa alikuwa akizungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia, ya Allah, nataka uniambie kitu gani kilichofanya wewe ukaniambia mimi kamzike mtu kama yule ambaye mji wake hamtaki na mpaka hadi kukuoza unaniambia mimi kamzike? Akamwambia, kweli yule mtu alikuwa watu wake hamtaki na alikuwa mtu mbaya, lakini mtu yule, unafahamu, katika kitabu cha Taurat aliona jina la Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na jina alipoona jina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimsalia mara moja, na kumsalia kwake jina lake likapanda mpaka katika arshi yake, na imefika hadhi yeye enda kazikwe na mtu kama wewe nabii sallallahu alaihi wasallam, sallallahu rasul sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio ilivyokuwa dini namna hivi, sio kubashiria watu pepo. Huyu unamwona mbaya mtu, unajua mambo ya amali yake aliyofanya, huwezi kujua. Hii ni ghaibi, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua. Mwenyezi Mungu anamjua nani aliyokuwa mtu mzuri. Hii ni siri, hakuna mtu mwenye kujua mtu mzuri. Unafahamu? Wewe usimfikirie mtu ubaya, mfikirie mtu uzuri. Na kama kapotea, kama wewe kweli ni Muislamu mzuri kweli, wewe muombee dua yule aliyopotea. Unafahamu? Huyu kama huyu kapotea unamwona mbaya, basi wewe muombee dua Mwenyezi Mungu amuongoe. Unafahamu? Hiyo ndio Uislamu. Uislamu utakao mtakie kheri wenzako, hamtokuwa Uislamu kweli mpaka mtiake ni kheri, muombee kheri mwenzako aongoke. Nafahamu? Hii ndio dini yetu inavyozungumza sisi, sio kutaja majina, kudharauliana kwa sababu ya madhhab au kwa sababu ya nini, nasabu au kwa sababu ya shakhsia au jambo lingine. Hii dini imekuja, sio
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbora wenu kama nani mcha Mungu? Nani anakumjua mcha Mungu? Mche Mungu, Mwenyezi Mungu anamjua Mwenyezi Mungu ni siri. Nani anamjua mtauwa? Mtamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hamjui mtu yote, hii ni siri Mwenyezi Mungu kaficha. Hakuna mtu anaweza kumjua mtu mzuri isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe unasema basi wewe, it means wewe unaingia katika mkono Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ni kama mjifanya kama Mungu, au billahi min dhalika. He, namna hivi. Wewe vipi unatabiri watu? Huwezi kuwajua watu walokuwa kabisa. Nafahamu, hii ndio dini yetu namna ilipokuwa kwenye mafunzo yetu katika Qur'ani yako open. Eh, na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwa cheni Qur'ani na Sunna, mkizifuata hizi mtafanikiwa duniani na akhera. Hakuna jambo lingine, hakuna kitu kingine isipokuwa hichi. Ni Uislamu kukaa kitu kimoja na kuambizana mema wakatazana mabaya. Hapa namzungumza Sheikh Said bin Rashid, na subhanallah, mashekhe huwezi kuwazungumza history life yao, bali unaingia katika bahari ya ile ile ilmu waliokuwa nayo, Allah rasuli na sunna zake, unaingia katika hadithi na masahaba. Huwezi kuwagusa, walikuwa katika ilmu, katika bahari ya ilmu namna hii. Huwezi kuwagusa hawa maulama, ulama yote yule, ilmu waliokuwa nayo ulama, unaambiwa basi ilmu yake ni bora kuliko damu inayomwagika shuhada. Ilmu ya ulama ni bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko damu ambayo inamwagika ya shuhada. Shetani watu 70,000 hawaogopi, lakini anaogopa mtu mmoja, alim mwenye alim mwenye elimu yake. Na hii wallahi, msikue watu, sisi tukae chini ya maskola zetu tuwasikilize na wazungumze. Whatever mtu scholar alim yote anazungumza, tumsikilize, nafahamu, tuchukue yale kwa mazuri, tuchukue yale mazuri tujifunishe. Bila hivyo hatuwezi kuongoka, nafahamu, wala tuchague hii kabila hii wa madhhab, hamna. Tukae sote in one place, kisha tutafanikiwa katika dini yetu na kuenda. Hii ni ummati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi katuchagua ni umma khuliyatin nas, ummatu kuntum khairu umma khuliyatin nas, umma lokuwa bora. Hakuna umma kama huu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaumba, toka Nabi Adam alayhisalam mpaka sisi kaumba. Kwa nini ummati bora huu? Hali umma bora kwa sababu ya kufunga, umma bora kwa sababu unakuja jihadi, umma bora kwa sababu ya kusali, umma bora kwa sababu ya nini? Kusukwa na haji, umma umra na haji. Umma bora kwa sababu nini? Umma bora ni kuamrishana mema, kukatazana mabaya, kwa sababu hakuna mtume mwingine atakuja. Hichi ni kitabu cha mwisho, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam risala hizi kaacha kwa maswahaba, na maswahaba wameitangaza dini hii dunia nzima, wamekwenda wameitangaza. Hakuna treni, hakuna ndege, hakuna magari, ilikuwa wanapanda ngamia na wanakwenda kwa miguu na kama farasi. Katika awa maswahaba walikuwa kwa Hajar al-Wida, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam speech yake ya mwisho aliyozungumza, hali imekufikieni ujumbe huu? Akasema Rasulullah, nakufikishieni ujumbe huu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, Allah shuhudia kama mimi ujumbe huu nimekufikishieni. Na masahaba akasema, basi kama nyinyi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kama nyinyi mmepokea ujumbe huu, basi fikishieni katika watu ambao watu hao hawako hapa. Sisi ndio watu ambao tulikuwa hapo kule. Masahaba wafanya jihad, masahaba walikuwa katika ground pale katika Hajar al-Wida, walikuwa 100,000 katika 110,000, 90,000 wamekufa katika out of Arab desert, wamekufa hajulikani wamekufa wapi, wamekufa nje. Hakukaa Maka na Madina wakataka kusali pale kupata ujira wa sala na kufanya maumra, bali walitangaza dini kwa sababu hakuna watu. Dini ni mazamana na dini ni amana kwa kila mtu, mwanamke mwanamme, kuamrishana mema, kutazama mabaya. Hukuambiwa wewe mpaka uwe na PhD, hukuambiwa wewe mpaka uwe na degree ya Islamic, bali Mtume Muhammad SAW anasema hata hadithi moja, hata aya moja unayojua ifikishe. Hii ni dhamana, na haya tunazungumza sisi, tunazungumza sisi, lakini faida yetu sisi wenyewe tunazungumza, vile vile tunapata maalumati na sisi wenyewe tunazungumza haya. Ni tunajirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunahitaji haya, unafahamu. Na hii ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, si unaambia watu na wewe unajiambia mwenyewe. Basi huu Mwenyezi Mungu atujalie kheri na baraka. Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ya kheri na baraka, atusame dhambi zetu, warehemu wazee wetu, jamaa zetu, maulama waliotangulia wote, rabbil alamin, na saa hizi wakati huu. Ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladhdallin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Ndugu yangu, Islamu amani.